Hi people, karibuni kwenye channel yangu. Kama uja subscribe na kuomba subscribe. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza rasta za twist na ni za crochet. Unaweza kuji crochet mwenyewe ama umpeleke mtu aku crochet, lakini naenda kuonyesha jinsi inavyofanya. So utafunga kamba semi yoyote. So lazima iwe kwenye kiti kama mimi. Unaweza kufunga kwenye stool ama popote tu pale ambapo unaweza kuifunga. Mimi nilifunga hivyo kwenye kiti. Kama unavyoona ni nyuzi mbili. Sasa lakini nilitumia tu ya mbele. Sasa utachukua rasta yako kidogo, sio nyingi. Alafu utaingiza hivyo kwenye uzi. Nadhani ukiangalia utaelewa zaidi kuliko mimi ninavyoongea. Alafu utaanza kuiviriga. Ukirudisha upande wako wa kushoto kama sikosei. Alafu pia kuna watu wengine wanapenda kupaka mafuta kwenye rasta yao kabla kuitumia, lakini mimi nilipaka ya kwanza na ilinisumbua, ilikuwa nateleza sana. So ndo maana nikaamua tu niifanye hivyo. But kama unaweza pia unaweza kupaka mafuta alafu uendele na kazi. Ukiangalia vizuri ndo utaelewa. Utakuwa unaiviriga ukirudisha upande wako wa kushoto kama unavyoona kwenye video, ndio inavyotakiwa kufanywa. Sasa baada kuiviriga hivyo ndio itavo kwa inaonekana kama unaviona. Yeah. Na hii method unaweza kutumia kwa ile nywele ya njia tatu ama hii ya kusokota, ni wewe mwenyewe unayoweza kuifanya, lakini naona hii ni rahisi sana, haikunichukua muda mwingi sana. So nitaenda kuonyesha nyingine ya pili kama hujaelewa ya kwanza, na kuonyesha hii ya pili. Unaingiza rasta kwenye uzi kama unavyoiona. Sasa inakuwa hivyo. Zinakuwa mbili. Alafu unaiviriga kwenda mkono wako wa kushoto. Unaona nimeiviriga na nilikuwa najaribu kuonyesha vizuri. Unaiviriga alafu unaipeleka mkono wako wa kushoto. Iliwe imekaza. Unaiviriga mkono wa kushoto. Hivyo tu, ni rahisi na utumii muda mwingi sana. Sasa baada ya kutengeneza rasta zako ukaona kabisa zimetosha, utasuka mistari katikati mbele mabutu, ama utazungushia mabutu hivi round, alafu katikati mistari, ama usuke mistari, yani vyovyote unavyotaka kwa sababu ni crochet. Sawa. Sa mimi ndio hiyo natumia na sindano, na ile sindano yake ya kuingizia.
So ukitoa kwenye uzi hizo rasta zinajitengeneza, zinaweka kama kishimo hivi. Sasa inakuwa rahisi kuzingiza kwenye nywele kama hiyo nayoonyesha. Alafu utatumia hiyo sindano yako, na hiyo sindano unaweza kuifungua na kuifunga. Ukishaingiza nywele unaifunga kama hivyo, yani ni kufungua na kufunga kama unavyoona. Sasa utaingizia kwenye kibutu kile kimoja kimoja, utaingiza kimoja kimoja kama hivyo unavyoonyeshwa, na kiingiza, alafu unakifungua, alafu unaingizia rasta, then unakifunga, alafu unavuta, itatoka, hautasikia peini yoyote wala nini, unaona kama hivyo. Alafu utachukua hapo hiyo hole ya ukota, chota rasta na uifunge kama inavyoonyesha. Alafu kuficha hiyo mikia ni kwa na kama naingizia kwenye hiyo rasta ambayo nimeisokota, nikana kama naifungua alafu naiingiza ili isionekane, kwa sababu ukiacha hivi hivi itakuwa inaonekana kama unavyoona hapo inavyoonyesha. Ndivyo nilivyokuwa nafanya. Sasa ndo hivyo rahisi tu. Sasa nitaonyesha tena ya pili kwa ambao hawakuwa wameelewa ya kwanza. Unachukua sindano unaingiza kwenye hicho kibutu, unaingiza kama hivyo, unaifungua, unaingia, alafu unaingiza rasta, unafunga, then unaivuta pole pole lakini, alafu unaikaza unavyotaka, na unaficha hiyo mikia. Kuficha mikia nimesema ni kama ninafungua hiyo rasta na kuingizia. Sijui kama naeleweka, lakini ukiangalia utaelewa vizuri. Na nywele zako sio lazima ziwe nzuri sana. Kama unavyoona zangu nimejisuka mwenyewe, lakini kama hujui kusuka unaenda mtu akusuke. Sio lazima iwe nzuri sana cause amna mtu anayeenda kuona, ni crochet zinaenda kuingia huko ndani. Yeah. Sasa nitaenda kuonyesha nywele nyingine ya mwisho, kama hujaelewa hizo zingine then utaelewa na hii. Alafu nitaenda ni fix hizo za mbele, nikirudi nitakuwa nimemaliza. So nishamaliza kufix za mbele, then naenda za katikati. Za katikati wenza ni rahisi, unaingiza tu hivyo, kuchota, kufunga. Haina shida ya kuficha mkia wote, kwa zamna mkia wote ya. Sa baada ya kufix nywele yako hivyo ndo utakavyokuwa.
So hapo mi nilitumia bunda tano, ina depend unataka ujazo upi. Kama unataka zijae sana unatumia sita, saba, nane na kuendelea. Kama utaki zijae sana kama mimi, ndio hivyo yeah. So yeah, nitaenda kuonyesha styles ambazo unaweza kubana nazo nywele yeah. Sasa hivyo ndo unavyoweza kutengeneza nywele yako ya crochet na kujiwekea mwenyewe nyumbani na kusave some money. Yeah, sasa kama umeipenda hii video naomba like. Kama una chochote cha kuniambia comment chini ama unifollow Instagram @RentaDelilah. Kama hujasubscribe, subscribe. Bye.